The only DJ mwenye ako na kipara. Nasikia mpaka badala ya Panadol tablet tumetengenezewa Panadol gel. Una apply. DJ, najua, we hata una stress ya kununua kitambaa ya kupanguza CD. Unapanguza tu hapo kwa kichwa. Anyway, a big hand to DJ, tumpigie makofi. You know, Mungu alitutengeneza tukue tukilala. But aku tupatia styles za kulala. No wonder tunajigezia anga zetu. Unapata mtu amelala lakini anajaribu kukopi Yesu. Amelala. Ile mate anamwaga mzito kama mafuta ya nywele. Huyo ndio una mtu anaamka mapi Afrika imejichora hapa. Unaona mpaka physical features, unaona Mount Kilimanjaro hapa. River Nile imepita hapa. Alafu sijui mbona watu hupenda kuongea wakilala. Unapata mtu amelala, amelala yake yote. Alafu all of a sudden unasikia. Hapana nimekata. Hiyo ni confession, that is not a dream. Hiyo ni confession. Alafu madem, nini nakuanga mbaya na nyinyi? Pilo imetengenezwa ya kuwekelea kichwa. Wewe unatoa huko, unashikilia ukilala. What is that? Alafu mbona tunalala watu watatu? Mtu ameshikilia teddy bear. Na unajua teddy bear ilalangi. Unashtuka usiku na kutaka kuangalia. Alafu hakuna kitu mbaya kama kulala kwa kanisa. Unajua kanisa, unalalanga, kanisa umeketi, umelala. Kwa church. Umelala kwa church. Alafu ule mtu akokanda na kuamsha. Unaamka unapata wameinua mkono. Wewe pia unainua, ujio alikuwa ameinua kwa nini? Kumbe pastor alikuwa ameuliza ni nani watatoa mwili ya marehemu mochari. Na mtu amelala, umelala kanisa alafu anangorota, kwanza anakavuruta kingine kashitani. Amu unapata mtu anangorota kama Churchill. Churchill anangorota akilala, Churchill amelala unasikia. Alafu akigeuka anageuka ni kama kwa show. All right. We will be right back after the break.